What's up, guys? It's a girl, Terry Moya, the queen on crutches. Welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, welcome and subscribe. Thank you guys for your support. Na appreciate sana vile mnani support by there. YouTube yetu ina grow. Hey, so leo nimeamua mtoto wangu anapenda mahamri. So ananiambia mama, nataka uwambi. Anaita mahamri uwambi. So nikasema, ni January. Wacha nitengeze tu kidogo tu. So nikatengeneza tu rounds. Si kutengeza ile mahamri ya kawaida tu, bali nitengeza hiyo kama mnavyoona. So nilikanda unga wangu, kaukatakata na glasi hivyo sasa vile mnaona, ndio nikatoa at least to shape. Jiko liko tayari. Mimi nikasema na mimi ni nani, wacha nichome mahamri hata kama ni January, hatuna pesa za kununua mkate. Kwa hivyo tunakula mahamri, na mahamri yetu ndiyo hayo kama mnavyoyaona. Yani mahamri ya round. Una hizo shapes unakata na glass ama unachukua tu kikombe. Pia si unajua January, kwa hivyo hakuna kukata kubwa kubwa sana, unakata kidogo kidogo. Pia the more unakata kadogo kadogo, yani inafanya mahamri inaiva ndani. Oh my goodness. Moto mafuta ilimwagika kwa jiko. So hiyo moshi ndio manake mnaiona hivyo. Tukaamua tu wacha tu tukunywe moshi. Tukunywe tukule. My friends, wacha tupike mahamri. Mnayaona vile yanakaa. Kwa hivyo kama hauko hapo nyumbani, pikia watoto wako mahamri kabla waanze kurudi shule, na mahamri yenyewe matamu. Niliwaambia mahamri haya sio maandazi. Na nikisema mahamri, mnajua mnatia iliki, yani mahamri danukia vizuri, sio kupika tu maandazi, kwa maana maandazi watu hawaeki iliki, watu wanapika tu unga tu na sukari. Lakini haya yangu, hebu yaone. Puff puff. Hey. Kwa hivyo unatengeneza hivyo. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza mahamri. Leo sijaonyesha ati kwamba nini, na kuanzia saizi najua mshajua kutengeneza mahamri, kupika mahamri. Kwa hivyo sasa niliushawaambia sitake ndoa iharibike kwa ajili ya kwamba hamjui kupika. Hii ni mahamri tupike ya breakfast. Sasa unaona, unaweka mafuta, unaweka unga yako vizuri. Toto rounds unatoka polepole, usije ukaweka tu alafu unakimbia hadi kwa gate ndio tunakupata. Sasa hiyo nyumba nzima ishaungua moto. Ishakuwa ni moto kwa sababu unafanya kurusha 1 centimeter away. So hakuna, eka pole pole, unaweka karibu, unaweka mkono wako karibu na mafuta, then unageuza geuza tu pole pole. Tunaona una turn ndio tusiungue. Lakini kidogo nilikuna venye tu nilikuwa nimekorogeka. Hey, karibu mahamri yangu yakaungua. Lakini mimi ni nani? Yani mahamri sio mahamri. Wacha tupike mahamri, alafu tutakutana kule mbele tukikunywa mahamri na chai. Yani chai yenye pia umetia iliki, chai tamu. Yani chai, ukisikia ni chai, sio chai tu. Hivyo ndivyo sasa mahamri nakuliwa. Thank you.
Watu wangu niliwaambia mahamri. Sasa ebu cheki maneno. Yani mahamri yameiva ndani. Usipige kimahamri unga umejaa huko ndani. Ebu angalia cheki. Yani ni kanyama tu kadogo. Yani usitake kupika kama sima iko huko ndani. Hiyo ndio mahamri. Thank you guys.